Hii ndio mara ya kwanza kitu kama hiyo kufanyika Kenya, na kwa hivyo wananchi wamechanganyikiwa, hawaelewi. Kitu yenye ilifanyika kwa bunge kwa Freddy Kanana Shinai ilikuwa kwamba Kashagwa alikuwa anafunguliwa mashtaka. Anafunguliwa nini? Mashtaka. Akafunguliwa mashtaka 11. Katika bunge walipopata kwamba wako na mashtaka 11 ambayo Kashagwa lazima ajibu, bunge imemshtaki. Imemshikati kwa seneti. Na seneti ndio itachukua uamuzi wa mwisho. Sasa vile ninarudi Nairobi, ninaenda kukalia kiti yenye Kashagwa atasomewa mashtaka, alafu mashahidi wataletwa na bunge mbele yangu. Kashagwa ataleta mashahidi yake, nitasikiza mahali yenye maneno italala, ndio ukweli itapelekwa. Bendi nilio mbora za kuhoma na Kashagwa aende mpaka ulete ushahidi. Mimi siwezi kumtoa bila sababu, na mimi siwezi kosa kumtoa kama makosa hiko. Kwa hivyo we are going to listen to the case and make a fair decision as in the meaning of our constitution of Kenya. Remember, boys.